wewe ni mwanamke mzuri sana ambao unastahili kuwa ndani ya nyumba yangu, na kitu ninachokupendea hasa rangi yako tu. Maana ukiwa ndani haina sababu ya kuwasha taa, inamulika, yaani hakuna kitu ambacho unaweza usione. Yaani Lina inamaanisha kumbe alikuwa anamaanisha. Huyu Lina, jamani. Kumbe siku zote namtafuta ndo mambo anayoyafanya. Kwenye simu hapatikani. Nashinda nazunguka pale nje kwa simuoni, kumbe ndo mambo yake. Hivi Lina, kumbe alizamilia kuniacha. Kama nilivyokuambia kisha, na kama unavyoiona hali yangu nayoipitia kwa napitia wakati mgumu sana. Yaani kuna wakati naona hata naiweka wapi sura yangu kwa jinsi nilivyokuwa na sasa nilivyo. Ni vitu viwili tofauti. Na ndio kitu kinachonifanya mimi wakati mwingine nakuwa na hasira sana. Mpaka nakuja kujitenga mazingira kama haya. Walau nipunguze hata stress. Maana naona nikikaa huko mtaani nazidi kuongeza mawazo, nazidi kujaza. Sielewi nifanye kitu gani. Pole sana bosi wangu kwa hiyo tuliyopitia. Yaani nimeshangaa kuona umesimama mazingira kama haya. Kaona nikufuate. Hiyo ni nini kinakusumbua? Pole sana. Kwa hiyo ndio hivyo kisha. Haya yote nayoyapitia, yeye naona kabisa yanavyonielemea. Yananizidia. Yanafika stage inachoka. Lakini kisha nikwambie kitu. Siwezi kukubali mimi nikaendelea kuishi katika hali kama hii. Kwa sababu hiyo miezi 5 ni mingi sana. Mimi kuishi katika hali hii, hapana. Siwezi. Najua tu nitafanya mbinu yoyote kwa namna yoyote hii nirudi katika hali yangu. Hebu fikiria kisha. Kwa jinsi nilivyo hivi, sura yangu naiweka wapi? Jinsi watu wanavyonifahamu mtaani, leo wakanione katika hali kama hii. Siwezi kukubali kisha. Pole sana bosi wangu. Hapa najaribu kuwaza. Hauwezi kufanya mbinu yoyote ile. Tukajaribu kutafuta mtaalamu yote ile bosi. Nadhani ni wazo zuri mimi kutafuta mtaalamu mwingine. Lakini sasa mtaalamu mwingine nampata wapi? Ambaye atakuwa ni mkweli, nampata wapi? Maana mimi sielewi. Hapo sasa. Na mtaalamu mwingine sana. Wataalamu ingawa wanatofautiana, lakini naamini yule atatusaidia vizuri sana. Wala usiwe na wasiwasi. Eti? Sawa. Basi mimi nafikiri tungeenda hata sasa hivi. Sasa yule mtaalamu atakiwa kujipanga. Atakiwa tujipange. Twende asubuhi. Mapema. Usiwe na wasiwasi. Sawa kisha. Mimi ndo maana nakukubali sana. Haujawahi kuniacha kwenye shida, kwenye raha. Unakuwa pamoja na mimi. Basi hamna shida. Tuondoke tu. Sawa basi. Kafara ya min bayet, kafara ya
kama nilivyokuambia. Siku hiyo ulivyofika hapa, yaani ulinichanganya, ulivuruga, ulikuwa umechanganyikiwa mpaka nilivurugwa nikampigia daktari simu. Daktari alichoniambia, kwa jinsi nilivyopima mtoto wako ni mjamzito. Mjamzito? Ndio. Na kitu kinachonishangaza zaidi, mimi hizi ishu nimeshughulika nazo mara nyingi sana, lakini kinachonipa hofu na mashaka ni namna ambavyo mapigo ya moyo ya mtoto tumboni yanavyoenda spidi. Yaani yanaenda mbio, utazani viumbe hai vinne vimechanganyikana, halafu ndio vinadunda kwa wakati mmoja. Kwa ushauri wangu, mleteni hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi, tujue kinachoendelea. Sasa nataka uniambie, huu ujauzito ni wa nani? Mama, mimi ujauzito sina, na ningekuwa nao ningekwambia. Niambie, huu ujauzito ni wa nani? Na kama hutaki kuniambia, na huo ujauzito nimeambiwa una shida, kuna tatizo, kwa hiyo nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani? Mama, mimi ujauzito sina kama nilivyokuambia. Sasa wewe ni mamangu, nawezaje kuficha kitu kikubwa namna hiyo? Si ningekwambia tu. Sasa nakwambia hivi, kama unakataa kuniambia mwenye ujauzito huo, shida itakapokupata utajua mwenyewe jinsi ya kujihangaikia. Maana mimi nitaka nichukue jukumu la kuhangaikia, tujue tunafanyaje. Lakini kama unasema wewe sio mjamzito, haya, utajua mwenyewe. Lakini mama, ungenielewa, mimi sina ujauzito jamani. Hivi mara mwisho siku ile kwa Kibo ilikuwaje? Mbona sikumbuki kilichokuwa kinaendelea siku ile. Ghafla tu nikajikuta niko nyumbani, yaani sielewi nimefikaje, nimekujaje. Alafu kuna mapicha yananijia, yaani sielewi kabisa, yaani sikumbuki vizuri, yaani sijui ilikuwaje. Alafu kabisa nakumbuka mara mwisho kwa Kibo nilikunywa kile kinywaji kile. Sijui hata ilikuwaje jamani. Kesho itabidi niende kwa Kibo nikamuulize nini kilikuwa kinaendelea, labda anaweza kaniambia chochote. Nimeshaijua shida yako ni kwamba umenyang'anya utajiri. Sasa ngoja niongee na wakuu. Chale kwa dekala, chale kabakala. Kibo, hapo ulipo umepoteza utajiri na unahitaji kurudisha. Kufanikiwa utafanikiwa, ila inachokuhitaji ufanye ni jambo moja. Ni jambo moja. Jambo hilo inatakiwa uende ulimwengu wa giza. Uko ulimwengu wa giza unaenda kutafuta pete. Na namna kufika huko ulimwengu wa giza inatakiwa ufariki ndani ya siku 6. Ndani ya siku 6 unatakiwa uwe marehemu. Hivyo ndivyo utakayofanikiwa kufika huko, na baada ya kupata hiyo pete, kila kitu kitakuwa sawa na utajiri wako utarudi zaidi ya ulivyokuwa nao. Na mwanamke mbele yako
bila shaka mnashirikiana sana. Wewe ndiye utakuwa mwangalizi wa Kibo atakapofariki, kwa sababu ni lazima uende kwenye msitu wa Naruleje, kwenye mti wa Sabina. Pale mahali ndipo unatakiwa kufariki ukiwa uko pale. Pale ndio mlango wa kuingia katika ulimwengu wa giza, na utakapokuwa pale, wewe ndio unapaswa umwangalie kwenye mti wa Naruleje. Wewe ndio utakuwa mwangalizi wake, mwili wake ukiwa uko pale. Ila jambo moja, hampaswi kuonekana na mtu yoyote. Mkiwa mnafanya hilo tukio, nitawaongoza mpaka kufika eneo hilo kwenye huo mti kwa kutumia dawa. Mara baada ya kutumia dawa hiyo, kile itakapokuambia uende na kile itakachokushauri ufanye, mawazo yako yatakuwa yako sahihi yakiongozwa na dawa. Nadhani tumeelewana. Mbali na hapo, hutoweza kufanikisha Kibo kurudisha utajiri wako. Sasa basi, nitawapa dawa kama mkuu alivyoongea. Odi, karibu. Nani? Karibu dada. Asante. Samahani dada, nimemkuta Kibo. He? Kibo ndo nani? Kibo kaka fulani hivi alikuwa anakaa ndani. Pia hapa nimekuja mara kadhaa. Inawezekana, lakini dadangu, hii nyumba mama mdogo wangu amenunua. Mimi mwenyewe ni mgeni, kwa mimi sijui kimetokea nini hapa katikati. Naomba hakuna mwanaume yeyote anayeishi ndani. Kibo ameuza nyumba? Sawa dada, asante. Nashukuru pia kwa taarifa. Safari njema. Sawa. Kafara ya mimba yes, kafara ya mimba yes, kafara ya mimba yes, agano la kuzimu. Mimba ikifika miezi mitano, tamaa ya pesa. Hivi kweli Kibo ameuza hii nyumba au ananifanyia mchezo? Hapa itabidi niende kwa Kisha akanieleze nini kinachoendelea. Usaliti, tamaa. Kisha mbona yuko spidi namna hii? Hapa nisimulize kwanza, nimfuatilie nijue anakoelekea ni wapi.
Na kisha huko msituni wanafanya nini? Kisha njia nzima ananyata. Ngoja. Kafara ya mimba ya ex, kafara ya mimba ya ex, kafara ya mimba ya ex, agano la kuzimu. Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishkaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Tanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua, tunakuletea popote pale ulipo. Kwa namba moja tu tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na France Mbuzi Choma. Uwe France, ongeza nyingine.